yangu naitwa Douglas Onyancha. Natoka sehemu ya Kisii. Na hapa ndio nikipata hapa nilikuta jera na kesi ya robbery. Ni wake igwa oyo aumete Githii nginya Nyeri oherwo kuo. Nilikuja transfer sasa kutokea sehemu ya Manyani ndio nikaletwa hapa Nyeri. Tofauti chera ni chera. Ni ile unakubali changes. Lakini hapa ni kurekebika. Hapa sio kuzuri, hata ule mwenye anaweza kuenda kutamani kufanya makosa yoyote. Ajue hapa mtu asimudanganye ati chera ni ya wanaume. Hapa sio mahali kuzuri. Na huwa mtu anabadilikaga. Wengine tunakaa nao hapa. Wengi wamebadilika. Hata mimi nikiwa mmoja wao. Oyo ejera gutura muturire wake wothe jera. Oguo niguo thirikari yonire wega. Shira wa mudu oyo ni muritu muno tugithie na mbere. Niaikarite jera miaka mingi. Mimi jera nimeingia 2003. Kuanzia 2003 hadi mpaka leo. Ni mbaya sana juu unapata maisha yetu, mambo mingi ile tungefanya huko Ragia imerudi nyuma juu ya kukaa hiyo miaka mingi. Na hapa ndio iko watu wengine wanaletwanga hapa hawakutenda, pati demo anakaa miaka mingi ndio mtu anasidi hasa ku wengine unapata hawezi badilika juu hasa ile mafikiria na kuanga naye akufanya na hako chera na amekaa hiyo miaka yote, hasa mtu anakuanga mbaya. Lakini pati ukipata mtu mwenye anajua litenda na akiingia hapa achirudie, pia naye anabadilikanga na anakuwa ni mtu mwenye anaweza fanya kazi yake na asaidie hata jamii. Ihetia rirea athitangeirwo ni rirea uishi wake ahinya. No riri ni atafanirie ihetia ringi ejera oragire muoho ungijera. Nikuanga nafanya kazi ya barabara, nikuanga driver. Na ndio nikuja kupatikana na hiyo makosa yenye nilipatikana naye. Ndio nika kucha chera. Lakini pati nimejirudia. Fali ya kuingia chera wakati nilipatikana na hiyo makosa. Ndio nikaletwa chera, nikakaa rumandi. Nikafanya kesi ndio mpaka nikafungwa. Ilikuwa 2003 huko Kisumu. Ndio nikashikwa, nikastakiwa, ndio mpaka nikafungwa. Nilikuwa driver. Wakati nikifanya kazi ya driver, ndio sasa nikakuja kuingilia hiyo maneno ya robbery ya magari. Na ndio mpaka hapo wakati niliingilia ndio nikashikwa ya kuipa gari, tunatoa Kenya tunapeleka nchi jirani. Nikafungwa condemn, ndio nikakuja nikaachiliwa na apiri. Hiyo condemn ni baada ya kuachiliwa na apiri, nikawa nilikuwa na kesi nyingine tena. Hiyo kesi nyingine sasa ndio nikawa nimepaki naye. Ile robbery nikawa nimeachiliwa nikapaki na hiyo kesi nyingine. Leo kioho gikine na hamakeria. Sasa nilikuwa na robbery ndio nikiwa chera, ndio mtu akawa amekufa chera. Na hiyo kesi ya chera ikawa mpaka nimeunganishwa ndani. Then ndio sasa nikafungwa, ndio hii nasukuma hii maisha life. Chera ipo makosa unafanya, na hiyo makosa inabidi unastakiwa kisheria ya Kenya. Na stakiwa unapelekwa kotini na unafunguliwa nga mastaka, unaendelea na hiyo kesi. Huyo mtu pia alikuanga ni serial killer. Alikuanga ni serial killer. Hata yeye alikuwa ameua watu kutoka Ragia, na sio mtu mmoja, alikuwa ameua watu wengi. Ambapo alikuwa ni serial killer. Maudu make mothe ni mathukanire fio. Mimi maisha yangu, hata ile kitu yenye naomba, mimi pia naomba Mwenyezi Mungu anipe chance nyingine. Niende na nihudumie familia yangu. Na huwa nitatoa hata ushuhuda hata kwa kanisa kwa yale maneno yote yenye nimeona. Nitaelezea wale wenye wataenda kujaribu kufanya kitendo kama hiyo, ndio wajue hiyo kitendo sio kitendo mzuri. Na hapa sio mwisho. Inakuanga ni mapito tu. Tu akikukosea, usitumiange ile sheria yako mwenyewe. Fuata sheria vile sheria ya Kenya inaenda. Huyo mtu kama ni kustaki astakiwe, mfanye kesi na yeye. Ndio ukuwe wewe umeridhika, na ule mwenye kukosewa akuwa ameridhika.
Reu Douglas no athomirwo nake andu memenyerere undu ungituma moke jera. Ule mtu mwenye akoragia mwenye chawai ingia chera. Huyo mtu inafaa ashukuru Mungu sana. Na hapa sio mahali mzuri ya kukucha hapa. Hii inafanya hata mpaka unapata unarudi nyuma kifamilia, kibiashara na mambo mingi. Na chera mtu asikudanganya ati chera ni ya wanaume. Chera sio ya mwanaume. Unafikiri sasa wewe ni mwanaume lakini ndio ujue chera ndio mwanaume kuliko wanaume wote. Sasa ile mimi kitu naweza elezea mwenye achaingia hapa. Asiende kufanya makosa na asikae na ile grupu mbaya yenye naweza mleta aletwe chera. Tafarira ya jera inishito nera muhe mweke kwaraniria na andu ake. Memwena wagithi na mienenge ya bururi. Ngo kuania abantu banka bonsi gusiye ito yonsi na bakuaniri. Ngo inyora na maokoro chianko chiane ndugu yane bonsi chianti chiane nechikasi ni chiane bonsi na bakuaniri. Ngo basabira amaya na inu monsa vera ninya saya aja kongi kurira chinjera nyira neto mera yamo. Tomenye buya na gosukuru monene. Timbu atia mange ayama kembu ate ngosa birani aba kusibonsi na Kenya yito yonsi nkonyi sabirani yonsi tobe no murembe jetago Simon Kibe na eyo ni tafarira ya jera inishito kuma jera inene ya king'ong'o mwena wa Nyeri.